inauliza ya ile kadi ya ubatizo. Lakini tuna tuko na anapeleka kwa the most right reverend Dr. Birolad. Mimi doctor the most reverend. Unajua mimi nilitoa wewe kwa utongo. Kuanzia kwa mgumu mpaka kusema. Mlima nyama. Hii mnye hii nyama kubwa yenye inawekwa kwa sufuria ya kadwi. Nimekuachia hii kanisa yako. Tina hizo mesa nao wewe zako mimi nimeza. Askofu Miu Nyanchera. Unaniacha hivi yao. Bishop Miu. Ni nkije tinyosai tokata mielo mielo inko neni kimie to mana mana lwen inko dirwa mani intakatifu sate aya watikini wambe no mwana wanaji tikini to nyosai be dilunge lunga ka dilunga to be daktari to miela mena ka sauro jamii aya kasima ni tingisa kidogo Uganda luo Hey! Bwana sifiwe sana, bwana sifiwe sana. Pokea baraka, pokea baraka. Karibu sana. Hivi nani? I see. One day wazi maber. We are just here in this office. Nilikuwa na mipango ya kuja kuombeleza lakini kwa uzuri umefika. Mpole sana, nilisikia kwa redio. Umepitia magumu. Pole sana dada. Pole sana, nilikuwa nataka kukuja kugodi mos kwa yale yalitendeka nilisikia lakini tuachie Mungu. Yawa. Ay. Kulia kwako kitaleta shida, kulia kwako, ai, ukuwei, ai, ukuwei. Wakoto weekendi, uwego vio daraja. Uwe makodi, unajua uchungu wa mama, jua ni mpango wa kando. Mpango wa kando iko hata kwa Biblia. Umerudisha sasa sura yangu ya. Wewe kodi. Ngamoto weoto. Mwachuni, we let the dead bury themselves. Puki winyo. Anantika. Pero kikichandri. Nini ilifanyika dada yangu? Tulikuwa na shida ya pesa. Na tuliamua kuuza ardhi yetu ingine hapo tukapata pesa. 200,000. Na mzee ndiye alibeba hiyo pesa akaenda nayo Kisumu mahali anafanya Nyalenda. Mlikuwa mnataka kupeleka yule mtoto wenyu aliyepita shule. Kulikuwa na mchezo inaendelea ya kamari. Kamari. Kamari si ndio hii mchezo inaitwa betting. Nilisikia Na timu yake kwa bahati mbaya ilishindwa. Na sasa hiyo ndio ilichangia kujinyonga kwake. Hai! Satan. Satan, pepo mbaya. Bulls. Ai! Manuja chin matung manade ya. Akajinyonga. Udwe giodere.
beti nzuri ni hii ugali yenye iko kwa meza, beti ya ugali. Uko shua ugali utakula. Sasa ikakuwaje dada yangu? Sasa ile kanisa alikuwa anashiriki walikataa kuzika. Kanisa wanakataa kuzika mtu kwa sababu amejinyonga. Hii ni kitu aina gani? Ni mara ngapi watu wa jutinya saibiru uogo nade? Okibi ika ika ngati ni tiuo gi audience mobiru iko ewi wachi nyasai tiwiri gi ngati ni kije chinmune geni inikia. Kore ema kuwayo, ema itawezekana mumzike. Tumzike? Na mpango? Program nae watu wa nyumbani wamechukua. Hapo nae hakuna shida. Hakuna mambo na mchango, kuchanga. Watu wa nyumbani washaika milioni mbili chini. Miliona reyo. Elela chiel. Hai. Hai. Miliona reyo. Sasa dada. I want to assure you. Being the most reverend bishop, doctor, OCS, OCPD, EGO, Obiero Daraja, of Bulpek, Chunimudo, churches. Mimi ndio naongoza kanisa yote ya Bulpek hapa Kenya. Na wananisikia wote. So, kila watu watakuja. Kila idara watakuja hapo. Mimi ndio nitazika. Sasa usijali. Na tena, unajua kwa Biblia, Ruth alipoteza mume wake. Mwishowe akapatana na Boaz. Sasa wewe, usijali. Mimi ni Boaz wako. Hai. Ani. Si unajua? Mpango wa kando ilianza kitambo. Satano goli. Nitashughulia kila kitu. Iwe kimila, iwe ni kuweka moto kwa ndani ya nyumba, ila hii kunifanya nini? Nitafanya. Yesu alikuja kumaliza mila yote na mimi ndio nafanyia Yesu kazi. Unajua msara yenye Yesu ameniandika mimi? Hey. Sitaki kutangaza. Mimi nitafanya, hiyo ni moja ya kazi Mungu alinipea kwa ndoto jana. Lazima nitimize, nisipotimiza kazi kwisha. Dada Grace. Satan. Dada Grace. Satan. Ah, Dada Grace. Dada Grace. Ukipenda mimi. Ah. Heaven belongs to us. Together we can. Together we can. Dada Grace. Ni kuna bibi sita. Ana don week na jao. Eh, wadi kitu. Toki ke. Toki ke. Tago nenya saero kama. Padon kuli. Bishop, yao. Yudi Yesu. Ah, Yesu. Mike, ma Yesu watu. Kauru timjo wadu, ndik nyake muma. Yawa. Unasoma Biblia gani? Mahero chuo, mon machuo gyoto. Nini, ndiyo mayai ya macho yake. Sasa mimi ndiyo amenipatia ulinzi wako. Usijali. Ni kuombea alafu vitu vienda sawa. Ama unaonaje? Bishop, hii ndio kazi unafanyanga. Alafu unakuja kwa nyumba, au leti kitu nikikuuliza nini mbaya? Eti uko kazi ya na Bishop, eti atupewe mshahara, eti nini? Eti oo, sasa hii ndio kazi unafanyanga. Hapa ndio unachukuanga pesa, si ndio? Bishop, hii ndio kazi unafanya. Yaani nimekuona kama mwanaume mwenye ana hata akili. Angalia hata hii roho yako. Imekuwa kubwa. Angalia vile imekuwa kubwa. Kazi yako ni kutongoza tu wanawake. Kuchukua pesa yote kwa wanawake, si ndio? Sasa hii ni nini? Hii ni mwanaume aina gani hiyo? Baba leo sasa watu wao kama kono huko. Nike nyingi bwana. Bishop, nimeenda. Nimesema. Leo uone kwenye udharani. Ukikuta kwa nyumba, wewe unatoa nyakisi ni nani? Umesikia? Nimeenda.